alikuwa mvuta midarati, vya kwamba mmekuja na mbinu mpya. William Ruto, rais wa leo wa tano wa Jamhuri wa Kenya, Excellency William Samoei Arap Kipchirchir Ruto, rais wa Kenya. Jinsi tunajua ya kwamba rais wa Kenya. Je, ni nini imebadilika? Kwa nini leo pia mnakula pesa? Ambapo mlisema na Uhuru Kenyatta ndio mulaji ya pesa. Uhuru Kenyatta ndio mfisadi. Ninauliza Mrs. Alice wa OMCS, waziri wa maji, ya kwamba bado leo hii Uhuru Kenyatta ndio rais ama ni William Samoei Arap Kipchirchir Ruto, rais wa Jamhuri wa Kenya awamu wa tano? Swali rahisi. Tuwake damu. Ni nani anekula pesa ya mwenzio? Mumetuchukua sisi kama zuzu. Mumetuchukua kwamba sisi mtatutishia maisha. Ndiyo tunyamaze, mweke pesa kwa tumbo yenu. Ni aibu ya kwamba mheshimiwa rais wa Jamhuri wa Kenya William Kipchirchir Ruto, rais wa Jamhuri wa Kenya hii, ya kwamba alitoa subsidies kwa mafuta. Na rais akasema ya kwamba hiyo subsidy ametoa kwa mafuta, amepeleka kwa mbolea. Mheshimiwa rais, unajua ya kwamba katika kule Migori County hiyo mbolea ipo. Umejua katika kule Kisumu hiyo mbolea ipo. Na kama ipo ni watu 10 ndio wanapata. Je, ni ongwana, ubinafsi, ugandamizaji ya kwamba tutakubali katika ndani ya taifa letu ya Kenya? Afadhali ife lakini mwanangu kesho aishi maisha mazuri. Afadhali ife lakini ndugu yangu yule mdogo aishi maisha bora. Afadhali nipoteze maisha lakini wale wengine wamebaki wakijivunia Kenya yao. Mali imefika Mr. Rais William Ruto. Sio kabila, sio mirengo, sio dini bwana rais, sio chuki bwana rais. Mbali tutende haki sisi kama wa Kenya. Sijaona rafiki yako Mandago, seneta wako ambaye anatoka kule Wasingishu County, hajatiwa ndani, hajarejesha hela 1.1 billion na ameibia mwananchi mlala oi, mwananchi aliyepigia rais William Ruto kura 2022, 2017 na 2013. Hako free, anatembea, anajivuna na ana enjoy mali ya umma, pesa ya wananchi. Walala oi, hafadhali uibie kandarasi ya serikali lakini usiibie mwananchi ause shamba lake atupee Mandago. Hatutakubali. Mimi sio mkalenjin. Mimi sio mturgen. Mimi sio bokot. Mimi sio mkeo. Lazima tupate haki yetu kama wa Kenya. Lazima. Lazima. Na ninaomba wa Kenya wenzangu, muache ukabila. Ati huyu rais ni jamii ni kabila langu. Kabila lako na unateseka. Kabila lako umeparara kama burukenge. Kabila lako na umekosa karo ya shule. Kabila lako na umekosa nguo ya kuvaa. Kabila lako na umekosa chakula ya kuweka mezani kwa watoto wako. Inakosa, inakufaidi nini? Rais ni jamaa yangu. Rais ni mtu ya kabila langu. Inakuwekea chakula kwa meza. Inakusomeshia mtoto wako. Inakulipia ile bill ya hospitali. Inafanya dawa inakaa katika hospitali mahali unatoka, ya kwamba rais ni jamaa yako. Wakenya wenzangu, ninawaomba kwa nyenyekevu, ninawaomba kwa upendo ya Mwenyezi Mungu, ya kwamba tukue serious na maisha. Tutafute ni nini tunataka kama Wakenya. Tuwache kumbafu. Wakenya tuwache ujinga. Wakenya tutafute yale maisha ambayo tunataka, maisha bora. Ya kwamba leo hii mjukuu kijana ya Uhuru Kenyatta, kama kuna mahali makosa inafanywa tutasema. Baba yangu Uhuru Kenyatta alipokuwa rais, wakati maisha yalikuwa ngumu tuliingia barabarani, akasikia akaweka subsidies. Hiyo ni baba yangu Uhuru Kenyatta, the former president.
Rais anayesikia kilio ya wainji. Kama Uhuru Kenyatta alikubali kufanya na baba the people president kwa sababu gharama ya maisha ilimnilemea. Na tukasema kama baba imesema gharama ya maisha ni ngumu, niingie barabara. Tuliingia barabara. Baba yangu Uhuru Kenyatta ambaye nilimpigia kura alisikia akasema, mwanangu pamoja na Wakenya lazima nitege masikio kwenu. Ni nini mnataka? Unga imepanda. Aliweka subsidies. Subsidies gani utaweka kwa mbolea? Mbolea iweki kwa gari. Mbolea siyo fuel. Ukipandisha fuel ni mbafu, no jinga, no kiritimba. Ukituambia kwamba umeweka subsidy kwa mbolea, ati mbolea ni 2500. Hiyo mbolea inajibeba inaenda mashambani peke yake? Hiyo mbolea inajibeba inaenda katika hizo makaunti 47 ama 46? Lazima mimi kama Mkenya tujue kwamba tutoke kwa fisadi hali ya juu. Ya kwamba tunaibiwa na unapiga makofi. Unaibiwa na serikali ambayo wewe mwenyewe umechagua na bado unapiga makofi. Unapiga makofi kwa matanga yako. Mali imefika. Ni lazima tusemeshane ukweli. Ya kwamba mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto, sina chuki na wewe. Na siwezi kuwa chuki na wewe. Wala ile nguvu nimempewa ni nguvu ya kuongea. Wala si nguvu ya matukano. Mbali ni nguvu ya kusema ukweli yenye iko. Mimi kama Mkenya. Sio mimi kama Mrengo. Mimi kama Mkenya. Inafaa nisomeshe mwanangu. Kama siwezi somesha mwanangu, ni kazi gani nafanya hapa Kenya? Kama siwezi lisha mamangu na mwanangu na mke wangu na marafiki zangu na ndugu zangu, ni kazi gani nafanya hapa Kenya? Hafadhali ni shibe, lakini nilale nje. Uwezi kutuambia kwa Mr. Rice ya kwamba unatujengia nyumba. Ya kazi gani? Ni nani anaishi? Utakuja kuchukua skeleton zetu uende weke hapo kwa hizo manyumba waishi? Sai Mkenya hawezi kuweka chakula mara mbili kwa meza. Mkenya ni ngumu kuweka chakula juu ya meza yake. Mkenya ni ngumu kusomesha mwanawe. Mkenya imefika mahali pagumu ambapo Mkenya yeye mwenyewe hawezi akanunua nguo akajivalisha yeye kama Mkenya. Na ni ali mheshimiwa rais anasafiri kila kuchao. Leo ako US, Amerikani. Amesafiri ni kama wiki moja saa hii. Ni mali yangu ndiye anakula. Mheshimiwa rais anakula. Faida gani mheshimiwa rais ananiletea kitoka Amerikani? Zero work. Ya kwamba mheshimiwa rais ananiambia kwamba mimi kama mjukuu nikaoe mwanaume mwenzangu. Mwanamke akaoe mwanamke mwenzake kwa ajili ya manufaa ya serikali ya Amerika. Kwa ajili ya manufaa ya serikali ya Barack Obama. Kwa ajili ya manufaa kwa serikali ya Joe Biden. Kwa manufaa zao binafsi.